Hiyo ni sticker. Balance tu vizuri. Have you clipped it? Yes. Correct. So I will plot your test. Mbona imekunja? Place tena nini vizuri? The clips, place clips vizuri. Flip it. So, in most cases, ukiona vinyl imekunjwa hivyo, just know the pressure is too high, ama hauja place nini vizuri, vinyl vizuri. Vinyl, ukitaka kujua umeplace vinyl vizuri, unaweza run tu hivi yote. Utaona haikunjani mahali. Shikilia tu hapo. Unaweza run tu hivi, haikunjani mahali. Though, hizi nini unafanga unatoa, hizi ma air bubbles zimeingia hapo. Kuna kitu ya kuzitolea. Hai, bu test tena. Ah, no, reduce the pressure to 100. Reduce the pressure to 100, correct. Okay. Test. Hai, hebu angalia kama inaweza nini, kama unaweza yield. Hizo tunakonga na niniza. Nani na imeisha. Nazijaribu na hii nini. Mami ndo naogopa kutoa. Ndo naogopa kutoa. So unaona imetoka tu vizuri, but si vizuri sana kwa sababu maana kitu imekwama hapo. But ile pressure mzuri unaweza plot naye hii ni 100. Kwa the sticky. Yeah. Yeah. But the other one is 150. But generally, sitaki ukram ati sticker ni 100 ama vinyl ni 150. I just want to understand on how to generate those figures. Unafaa kuwa una test. Cause vinyl na stickers ziko mingi kwa market. Hii tumeplot na 150. Hebu toa plot na 150.